Alienda pale shule, katoto mtoto wake mmoja, anasomea pale kianakai primary. Akaenda akasema kuna mazishi ambayo anataka kuhudhuria aweze kupatiwa mtoto wake. Akapewa mtoto wake, akakuja na wao wote wawili, akawarusha hapa ndani. Nasikia kwamba huyu mama alichukua watoto wake na akawaweka kwa hii mto una kwa hii maji unaona hapa. Na watoto wakija kutolewa wameshafariki. Sasa ndio tumekuja kuconfirm na tumekutilia ni kweli vile imefanyika. Nimefunua na nikaona ni kweli manake ni watoto na wafahamu na ni watoto ambao tulikuwa urafiki na wao pia. Manake ni watoto ambao ninafahamu. Si ati ni watu nilikuwa ninaelezewa ni wana huko. Ni watoto ninawafahamu.